Mina pita juu ya kushukuru ya kumungu wa William Branham kila ni nifanyishia. Miri kwa malari, mwaka yote ripita hii. Bari ni prometra juu wa kunyopere. Mena, mina fanya mwaka mjima na si mwa. Miri kwa paka malari. Nilikuwa natafuta umakuta ya kusema baka nyopere na yu. Sasa mambo yenye minapenda kushujia mbunene kwa Mungu. Mwile mwaka mjima ile miranza kuchunga intervention. Kila shiku shetani aranza pa kunyonesha sema kule kooperasyon kunenda utarudi hapana. Paka buna kachika tina vile kutengie shiku yote. Utakapo kuna shika sema sauti yona kwa mie se utakufa utarudi. Na miru kwa paka na mureziste shetani mina se shitakufa mintarudi. Shiku yote. Na shiku ineneye ya kuenda kooperasyon pale minenesha makuta. Pastor anasema uite ule medecin usikilizana naye juu ya operation. Pale mimi natoka kule ku avant biote bile nishike vile. Pale mimi natoka kulikasi mimi namwambia pastor sema bana sema ke il faut pas qu'opération jo conclusion ile kwako. Après deux jours pastor ananiita anasema uombe Mungu parce que shetani yuko déterminé ya kukua kule kooperation. Mimi naanza kuomba Mungu ke alors Mungu niepushe ile operation unitunze vile wananitunzaga kila siku. Après un mois Mungu ananionyesha sema huku nenda kooperation. Huyu médecin yuko kukasa hapa kule pasteur yeye anapeleka bantu. Mishi kumuyue pasteur ashauri kwa shapeleka kwa ta mtu moya. Mungu ananionyesha sema atakopere kwa médecin fulani, eko fashi fulani, anatumika kwa clinique universitaire. Mimi nakuwa mimi namuona pasteur, mimi nasema Mungu ananionyesha sema mimi nitaenda pa operation, médecin fulani njoo atanyopere, anekalaka fashi fulani, anatumika kwa clinique universitaire. Pasteur ananiambia sema alors ule anakuambia ni Mungu. Parce que mimi kuna ule médecin njoo kule militarisha kukutuma, mimi siambia hata mtu mmoja sema niko na médecin fulani hapana. Alors atutaomba tena Mungu wende bakopere. Pale mimi nafika ti samedi ya kusema batanyopere dimanche le 12 le 11 mimi ingia mu chambre juu kutengeneza manguo ya kwenda nayo hospitali. Ile sauti hiyo ilikuwa pale kunanyambia paka sema hautarudia utakufa. Na mimi nilikuwa na resiste toujours que shitakufa hapana mimi nitarudi. Mena kartushi ya mwisho ile Mungu alikuwa kufanya. Pale mimi naanza kupanga manguo juu ya kwenda nayo hospitali. Mimi nashikia sauti ya hivi niko nasema na mwei. Sauti iko nasema mshambre yangu asema hautakufa hapana. Kumbuka maombi moyo uliombeaka sweru moya. Alikuwa mkoma ulimombeaka na ulikuwa na desire moya hivi juu ule dad. Bile biote desire yote lorukwa na nayo juu ya ule dada je te le donne. Mimi nasema mimi natoka mshambre mimi natoka na sakoshi mimi nasema Satan tu es vaincu. Alors hii inakuwa impossible unyue. Juu hii sauti inanyambia ke shitakufa. Je crois que c'est la même voix qui avait résisté Lazare d'entre les morts. Autanyua hapana. Mimi nenda kwa operation. Operation inapita mzuri. Akukwe kintu ataki moya. Alors Satan alishinda. Alors mimi nipenda kushukuru Mungu wa William Branham juu ya ile. Juu ya mapendo ile mlinionyesha. Mimi nafurahi sana mlinionyesha mapendo ya mingi sana. Mimi nilikuwa kule hospitali kule memba mambra famille charnel yangu barikuwa na shangaa. Hakuna hata mtu mmoja alikuwa na tanya kwa kunichunga pale. Parce que batoto ya Mungu barikuwa pale beko na fui ya kunichunga. Huyu anakuja ana mimi namusiplia nasema hapana dada rudia parce que mwingine ashakutangulia. Wende utakuwa kesho. Pale yuko naenda mwingine yuko naita kwa telefoni sema mama Angel mimi nitakuwa kesho kwa kuchunga. Mimi nasema hapana kuya dada kuku deja mtu mwingine wa kunichunga.
Miruona basur, bakipimona batotuangu, barukwa nakuya se mama angel, mimi tanza kukubamba kwa ta kumukoni ni kupeleka inji. Alors murinyonesha mapendo ya Mungu, ya mapendo ya mingi, na ile mapendo, njoo yenye ilinitunza. Mungu wa ujambra na manisariki.